إنما الأعمال بالنيات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإنها وصية الله تعالى في الأولين والآخرين. قال عز من قائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. دوغو إسلام حقيقة miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu jalla wa ala kwa mwanadamu katika ardhi hii na hususan muislam ni neema ya kumjalia mwanadamu huyu kuweza kujitafutia riziki na kufanya kazi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbuna tabaraka wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an هو الذي جعل لكم الارض ذلولا. نيي الله سبحانه وتعالى ambaye amewajalieni ardhi hii ikawa ni dhalili kwenu. Famshu fi manakibiha, kwa hivyo tembeeni katika pembe mbalimbali za ardhi hii. Wa kulu min rizqi, namule katika riziki ambayo Allah azza wa jalla atakuwa amewajalieni kuitafuta wakati mnatembea sehemu mbalimbali za ardhi hii kutafuta riziki ya halali aliyowaumbeni Allah subhanahu jalla wa ala. Ni neema ambayo Nabiyullah Saleh alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam aliwakumbusha watu wake, watu wa Thamud, kwa kuambia huwa alladhi ansha'akum min al-ardi wastamarakum fiha. Enyi watu wangu, ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewaumbeni kutokana na ardhi hii. Wastamarakum fiha, kisha baada ya kuwaumba enyi wanadamu akawataka muimarishe hii ardhi, ardhi ambayo amewaumbeni Allah subhanahu wa ta'ala kutokana nayo, na ardhi ambayo amewaombeni Allah subhanahu wa ta'ala kuishi ndani yake. Hamukuletwa enyi wanadamu kuja kuishi tu, bali mmeletwa katika ardhi hii pamoja na kuishi. Ni lazima muimarishe hii ardhi kama mnavyoimarisha kwa ibada, kama mtakavyoimarisha kwa taa, kadhalika muimarishe kwa kazi, muimarishe kwa amal. Ndio maana akawakumbusha neema hii tukufu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa mwanadamu anatakiwa awe amil fi hadhihi al-ard, mwanadamu atakiwa awe muntij, awe productive, awe ni mfanyikazi ambaye ataleta natija na atakayeleta athari juu ya ardhi hii, na mwanadamu anayekuwa na manufaa juu ya ardhi hii, manufaa ambayo yatawafikia wanadamu wenziwe, manufaa yatakayowafikia wanyama, manufaa yatakayowafikia viumbe mbalimbali alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, ili ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiumba ipate kuimarika. Ndipo hapa Muislamu ni lazima asahihishe ufahamu wa kwamba hatakiwi tu kuwa ni mwenye kufanya ibada ya swala na ibada ya siyam na ibada ya tilawatul Qur'ani na nyinginezo nzuri kubwa kubwa, lakini aelewe kadhalika ya kwamba kufanya kazi, kuimarisha ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta riziki ya halal ni jambo la wajib ambalo Allah azza wa jalla, miongoni mwa malengo ya kumuumba mwanadamu, hilo ni moja wapo. Tume sallallahu alayhi wasallam akaita
kazi ya kutafuta riziki ya halali mwanadamu anapokwenda mbio, akasahihisha ufahamu wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wakidhani ya kwamba mtu anakuwa fi sabilillah anapokuwa katika jihadi peke yake. Sasa siku moja wakamwona bwana mmoja akiwa na nashati kubwa ya kazi, ana hamu na himma kubwa ya kazi, anakwenda mbio, jasho linamtoka katika kazi anayoifanya. Sahaba wakamtizama yule bwana, wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam akiwa yuwasikia wakisema, lau kana hadha fi aljihadi fi sabilillah lakana khairan, hivi anavyofanya huyu bwana, hizi nguvu na hii bidii na hili jasho analolitoa, ingelikuwa katika jihadi fi sabilillah, bali basi ingelikuwa ni khairi kubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno haya akawaambia, in kana yas'a liwaladihi sigharan fahuwa fi sabilillah. Nyinyi mnasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba huyu bwana anayekwenda mbio, anayetoa jasho, anayemenyeka katika kazi hii na nashati nzuri alionayo, ikiwa ni kwa sababu ya kwamba yuenda mbio kwa ajili ya watoto wake wadogo awatafutie riziki ya halali, fahuwa fi sabilillah, basi yupo tayari katika fi sabilillah. Wa in kana yas'a li abawaini shaykhaini kabirain fahuwa fi sabilillah, na akiwa bwana huyu aliye na nashati nzuri, ikiwa anakwenda mbio kwa ajili ya wazazi wake wawili wakongwe, wazazi wawili watu wazima ambao hawawezi tena kutafuta riziki yao wao wenyewe, yeye ndiye sababu ya kuwatafutia riziki. Sasa ndio hii bidii na nishati nzuri alionayo, basi kadhalika naye huyo fi sabilillah. Wa in kana yas'a ala nafsihi ya'uffuha fahuwa fi sabilillah, na akiwa hii nashati alionayo na hii bidii na jasho linalomtoka ni kwa sababu ya kwamba yuende mbio nafsi yake ili apate kuihifadhi, ili nafsi yake isiingie katika haramu, ili asende akafanya mambo yasiyofaa, ndio maana hii bidii na nashati nzuri alionayo katika kazi, asende akaiba, asende akampiga mtu kabari, asende akafanya udanganyifu na hila hapa na pale ndipo apate riziki, ni kwa sababu ya kupata kuihifadhi nafsi yake, basi huyo yupo fi sabilillah. Wa in kana yas'a ria'an wa mufakharatan, lakini ikiwa hii bidii na nishati huyu bwana alionayo na jasho analolitoa ni kwa sababu ya ria na kujigamba na kujifakhri, fahuwa fi sabili shaitani, hiyo ni njia ya shaitani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ameweka wazi ya kwamba ufahamu wa Muislamu usiwe ni kwamba fi sabilillah ni jihadi peke yake, kupambana katika mapambano ya kivita fi i'la'i kalimati tauhid. Naam, hadhihi sura min suwari kauni almuslimi fi sabilillah, lakini sio peke yake. Kule Muislamu kutafuta riziki ya halali, uhifadhi nafsi yako, upo fi sabilillah, unapata ajri ya mujahid. Kuwatafutia wanao riziki ya halali, unapata ajri ya mujahidi fi sabilillah. Kuwaendea mbio wazazi wako waliokulea, wamekuwa watu wazima, kwende kuwaletea riziki ya halali, hiyo ni fi sabilillah, tanalu ajra almujahidi fi sabilillah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiachia hapo, akayatilia mkazo mno, akalisisitiza mno swala la Muislamu kushughulika na kazi, sala swala la Muislamu kumenyeka kutafuta riziki ya halal, kufanya biashara, kushughulika hapa na pale kujitafutia riziki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumhimiza Muislamu kufanya biashara akawaambia Waislamu, kama akhraja Tirmidhi fi jami'ihi, at-tajiru as-sadiqu al-amin, mfanye biashara akiwa ana hizi sifa mbili. Mfanye biashara yoyote Muislamu aliye na sifa hizi mbili, as-sadiqu ana sifa ya ukweli, al-amin ana sifa ya uaminifu. Sikizeni natija yake, sikizeni malipo yake anayotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wasalam,
maa annabiyina washuhadai wasiddiqin, huyo yauma alqiyamati atakwenda kuwa na manabii, atakuwa katika madaraja ya mitume, atakuwa katika daraja ya shuhada, atakuwa katika daraja ya siddiqin. Na hii yote ni kuonesha umuhimu katika Uislamu wa Muislamu kufanya kazi, Muislamu kunang'ana, Muislamu kwenda mbio kujitafutia riziki ya halali. Uislamu kama ambavyo unamhimiza Muislamu kuswali na kufanya ibada, kadhalika unamhimiza Muislamu kunang'ana kutoka nje kutafuta kazi, kwenda mbio, kazi yoyote ile itakayokuwa muhimu ni kazi ya halali, bila kubagua, bila kuangalia hii kazi mbona ikaa hivi, hii kazi haikulingana kulingana na jina langu, kulingana na heshima yangu. Hapana, maadamu ni kazi ya halali itakayokuletea riziki ya halali popote ilipo pale, ndivyo ambavyo Uislamu unakuhimiza kufanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea mno swala la Muislamu, badala ya kufanya kazi akawa yeye anaegemea masala ya kuomba, badala ya kutoka kunang'ana kama ambavyo Waislamu asubuhi urauka alfajiri, enda kafungue duka lake, mwingine atoka alfajiri enda katika kampuni yake, mwingine atoka alfajiri ana biashara zake hapa na pale, ana dili zake za halali hapa na pale, ili awaendee mbio vitoto vyake vidogo awatafutie riziki, awaendee mbio wazazi wake, amwendee mbio mkewe amletee riziki ya halali. Wengine wanatoka asubuhi, kuanzia asubuhi kazi yake kwenda kuomba. Kuomba si kazi. Kuomba ni udhalili. Kuomba ni utoevu. Mtume alayhi salatu wasalam jambo hilo amelikemea mno katika Uislamu. Akamtahadharisha Muislamu na masala ya kuomba omba. Wala yazal wa ma yazalu an yas la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas, hataacha mtu kuomba omba watu, awe ana shida hana shida yeye anaomba, maadamu imekuwa ni uzoefu mpaka inakuwa kule kuomba ndio kazi. Kama anavotoka mfanye biashara asubuhi enda kazini, mwingine atoka asubuhi ashapanga atakwenda kumomba nani, amombe nani mpaka usiku, ndio kazi yake. Wala yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas, hata acha mtu kuomba omba watu, hatta yati ya yawm al-qiyama, mpaka aje mtu huyo siku ya kiyama, walaysa fi wajhi muz'atu lahmin, siku hiyo atakuja yawm al-qiyama mtu huyo ambaye ilikuwa kazi yake duniani ni kuomba omba, atakuja ikiwa katika uso wake hamna hata kipande cha nyama. Mwili ni mwili wa mwanadamu, lakini uso wake ni skeleton, mifupa. Ukimwona mtu huyo siku ya kiyama, hiyo ni ishara na ni alama ametupa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya waombaji hapa duniani. Kazi yao ni kuomba peke yake, hamna kazi. Wakati Uislamu umekuja kukwambia, fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sala ya Ijumaa ikimalizika tokeni mwende mkatafute riziki ya Allah subhanahu na fadhila zake jalla wa ala, tena fashu mwende mkatafute. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, mwende mkatafute riziki ya Allah jalla jalalu. Mwingine amekaa naomba, mwingine nao. Ndio maana Uislamu, kwa sababu ya kwamba umehimiza Muislamu kufanya kazi, umehimiza Muislamu kutafuta riziki ya halali, kuwa na nishat, kuwa na bidii katika kazi, kwa sifa alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya uaminifu na sifa ya ukweli. Kadhalika Uislamu ukamkemea Muislamu asiwe na sifa ya kukaa kuzembea. Wengine wanaomba, mwingine ukaa tu hivi namna hii, hana kazi, hana bazi, hana mbele, hana nyuma. Wakati kuna Waislamu wanatoka asubuhi, akishaswali alfajiri, bismillah tawakkaltu ala Allah, allahumma aftah li min fadlik, allahumma aftah li abwab rizqik, anamwomba Allah azza wa jalla aingia katika duka lake, aingia katika biashara yake, aingia katika kampuni yake, iwende katika shughuli zake, iwende aingia bandarini pale hapa, aingia sokoni, fanya kazi zake. Wengine wamekaa hana kazi, hana bazi, amelala. Bali masikitiko zaidi yakiwa ni kijana shababu wa Kiislamu, kijana barobaro, ana nguvu zake, ana uwezo wake,
analala nyumbani hadi kabla ya salatu dhuhri, kabla ya kuadhiniwa adhuhuri, ndipo hapo kijana barobaro wa Kiislamu amka, wake na waume. Na huu ni uzembe na ujinga wa hali ya juu. Ni masikitiko makubwa katika Uislamu kuwa tutakuwa na Waislamu ambao Qur'ani imewahimiza wawe na msimamo aina hii, na Waislamu wanachagua kuwa katika hali kama hii. Ndio maana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa mkali mno. Akiingia msikitini, akikuta watu wamekaa ndani ya msikiti, badala kutoka kufanya kazi ati wanaomba dua, nyinyi mnafanyaje hapa, sisi tumuomba Allah riziki, anawatoa mbio kwa viboko. Akiwaambia la yaq'udanna ahadukum an talabi rizq, enyi Waislamu, asikae mtu yote akabaki amezembea na kutafuta riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakulu, na huku akiomba aseme Allahumma urzuqni, ya Rabbi nipe riziki, uko ndani msikitini umekaa. Allahumma arzuqni, ya Rabbi nipe riziki, uko nyumbani umekaa umelala. Umar ibn Khattab akamwambia hayo mambo hayendi. Awaambia Waislamu, faqad alimtum anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Enyi Waislamu, tayari mnajua, mnajua kiuhakika ya kwamba mbingu hainyeshi mvua ya dhahabu wala fedha. Muombe Allah asubuhi mpaka usiku, simama usiku kila siku qiyamul layl, mwambie Allahumma rizq, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni. Kama utoki ufanye kazi upate tashiliki, urudi uitie shaka dua yako kwamba Allah haisikii, Allah haitikii dua yako, kumbe matatizo ni wewe mwenyewe. Allah haitiki dua ya kuomba riziki namna hiyo. Muombe Allah, Allahumma urzuqni, Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Asubuhi toka, asubuhi nenda ukanangane, nenda kaangalie riziki ya halal, alafu tizama athari ya ile dua uliyoomba. Allah azza wa jalla atakufanyia mambo ya ajabu. Wayarzuqu min haythu la yahtasib, atakuruzuku kwa namna ambayo hutafahamu wala utoelewa. Lakini ni mpaka nawe kadhalika Muislamu uoneshe bidii, uoneshe juhudi, tuwe na nishati katika kazi. Tusiwe ni Waislamu wa kulala, tusiwe ni Waislamu wa kuzembea. Eti tumekaa misikitini tunaomba dua, tunaswali peke yake, hiyo ndio ibada ya Uislamu na huo ndio Uislamu? Kalla, Uislamu unataka watu matabibu, Uislamu unataka muhandisin, maengineer, Uislamu unataka kila aina ya wafanyikazi katika dunia hii, ndio kuimarisha ardhi ya Allah azza wa jalla. Wastamarakum fiha, na akawatakeni enyi wanadamu muimarisha ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا احد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد دوغو اسلام كما ambavyo uislamu unawahimiza mno waislamu kuwa na nishati na kufanya kazi na kuwakemea waislamu na kutoomba omba na kuwakemea waislamu na kutoka kuzembea bila kazi na kulala, kadhalika hii kazi anapokuwa muislamu yoifanya, uislamu Qur'ani na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama umemwekea muislamu baadhi ya maagizo, baadhi ya guidelines, baadhi ya mambo ambayo yatakuwa muislamu akishikamana nayo wakati katika kazi yake ile anaitekeleza, basi atakuwa amekusanya mambo mawili. Anafanya kazi kwa kuimarisha ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoagizwa, na wakati ule ule atakuwa kadhalika anamridhisha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maagizo ambayo Muislamu amepewa wakati wa kutekeleza kazi, wakati wa kufanya kazi na biashara, Muislamu amehimizwa na kukumbushwa asimsahau Mola wake subhanahu jalla wa ala. Tusizame sana katika kazi tukadhani kwamba kazi ndio lengo la mwisho duniani, biashara ndilo lengo kuu duniani. La, biashara ni sababu ya sisi kuishi, kazi ni sababu ya sisi kuishi, kupata riziki ya halali ndipo tuweze kuishi, tuimarishe ardhi ya Allah azza wa jalla, watu wapate kuishi vizuri katika ardhi hii kwa riziki ya halali, kwa fadhila mbalimbali za Allah jalla jalal. Lakini kazi yenyewe silo lengo,
kuu, bali lengo kuu ni kutekeleza ibada ya Allah jalla jalalu. Hivi basi, muislamu anapokuwa katika shughuli yake ya kazi anakumbushwa kwa uzito na anakumbushwa kwa mazingatio makubwa ya kwamba asisahau ya kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ana muda wake maalum mdogo sana katika ule muda wako wote uliojaliwa wa kazi. Kuna muda ambao unatakiwa umpe Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni haki yake. Kuanzia alfajiri, kabla ya kuingia kazini, wale wanaoingia kazini baada alfajiri, kuna dakika hazizidi 15 tunatakiwa tuwe msikitini tuswali salatu alfajiri. Baada ya hapo, mchana mzima wote ni wako wewe kwenda mbio. Masaa hayo yote mpaka adhuhuri ni wewe kwenda mbio kutafuta riziki ya halal. Ikifika adhuhuri baada zawal, unaambiwa kuna dakika 10 zingine 15 kadhalika tafuta msikiti uingie uende ukamwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza rudi tena katika kiwanja, rudi tena juu ya ardhi ya Allah azza wa jalla, nenda mbio, nangana, shughulika mpaka ifike wakati wa asri. Hivyo hivyo, hii ni kwa sababu ya kwamba Allah azza wa jalla anamtaka muislamu wakati yuwaitekeleza amri ya kuimarisha ardhi asikate alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate connection na itisal ya Allah tabaraka wa ta'ala. Na ndio maana ukiangalia siri ya zile swala tano tunazoziswali, namna zilivyopangika ni kwa namna ambayo ni ajabu, ni kwa namna ambayo ina hikma na siri kubwa sana ayajua yeye subhanahu jalla wa ala zaidi. Muislamu awe na itisal mutawasil, itisal daim ma Allah tabaraka wa ta'ala. Na hii ni sifa ya mfanyi biashara aliyefaulu. Mfanyi biashara aliyefaulu ni yule anayefahamu ya kwamba mimi biashara yangu hii naendelea na kazi, lakini nikisikia Allahu akbar Allahu akbar unakimbia pale pale unatafuta msikiti uko wapi. Allah azza wa jalla atuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Nyumba za Allah azza wa jalla ambazo yeye tabaraka wa ta'ala ametoa amri ya kwamba jina lake linuliwe juu, an turfa'a wa yuthkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha, ndani ya nyumba hizo wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala bilghuduwi wal asali, usiku na jioni, mchana na jioni. Nani wanamsabihi? Nani wanaosali? Rijalun, waume. Na Allah amewapa sifa ya uume. Sifa ya uume si sifa kila moja. Katika Qur'ani kuna sifa za viumbe hawa wawili, kuna sifa ya dhakar na kuna sifa ya rajul. Kwa hivyo si kila dhakar ni rajul. Rijalun, waume. La tulhihim tijara, waume ambao biashara na kazi zao haziwazui an dhikri Allah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuswali. Biashara sio pingamizi ya muislamu kuswali. Eti umekuwa busy mpaka muda wa kuswali hauna. Mbona kuswali bwana? Nimeghaflika. Sasa wale ambao wamejaliwa na msalla uko ndani ya kazi, msikiti umeletwa ndani ya sehemu ya kazi, kuna udhuru gani tena umebakia wa kutokuwa rijalun la tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, waume ambao biashara zao haziwazui na kufanya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wala kufanya kuuza na kununua hakuwazui na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni neema kubwa kwamba muislamu atakuwa yuendelea na kazi yake, lakini kila anaposikia utajo wa Allah azza wa jalla, dhikrullah, Allahu akbar, unaangalia msikiti uko wapi, uende ukatekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndiko kufaulu mbele ya Allah jalla jalalu. Sio muislamu ambaye amezama katika biashara akasahau hamna swala, hamna ibada, lengo na makusudio na madhumuni makuu katika yeye kuishi ikawa ni ile biashara yenyewe na zile pesa ambazo zinazoingia, akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka huko ni kuingia katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammadin
kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da'ad din. Allahumma ansur al-muslimina al-mujahidina fi sabilika fi Gaza. Allahumma ansurhum ala a'da'ika wa a'da'ihim ya rabbal alamin. Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab. اهزم الاحزاب الباطله يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allahi wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.